Je, umekuwa ukijiuliza wapi utapata huduma bora za VIP za kinywa na meno? Muhas Dental Graduate Clinic ni suluhisho lako. Huduma zinazopatikana Muhas Dental Graduate Clinic ni kusafisha, kuziba, kupangilia meno, kuweka meno ya bandia, kupandikiza mzizi wa jino na pia tunafanya upasuaji mdogo. Natokea idara ya upasuaji wa kinywa, mataya na uso kiujumla. Katika idara yangu tunatoa huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza ikiwa ni kutoa meno, tunatoa meno kwa njia ya ganzi ya kawaida, lakini pia tuna ganzi ya usingizi, tunaita ni conscious sedation. Hii ni nzuri kwa wale watoto waoga au watu wazima ambao ni waoga. Hii inawafaa umelala kidogo, umenyanyuka, tayari umeshahudumiwa. Lakini baada ya kutoa pia tunapandikiza meno, na upandikizaji wa moja kwa moja tunaita implant. Implant ni upandikizaji wa jino kwa moja kwa moja, tofauti na yale ya kuvaa na kuvua. Lakini pia tunatengeneza mataya, kwa maana ya kwamba umepata ajali ukavunjika taya, umeingiza katika mapigano kwa namna moja au nyingine ukavunjika taya, pia tunatengeneza. Lakini pia tunajishughulisha na upasuaji wa uvimbe sehemu mbalimbali za taya, ya juu, ya chini, sehemu za ulimi, kwenye uso, na kurepea matatizo ya mishipa, midomo fungura. Tunaziba meno ya aina zote, lililotoboka kidogo na lililotoboka likafikia kwenye mzizi. Tunasafisha na kung'arisha meno kwa wale wenye magaga na wenye meno ya kahawia. Tunapatikana maeneo ya Upanga. Ukiingia katika geti la hospitali ya Taifa ya Muhimbili, upande wako wa kulia utakutana na jengo limeandikwa School of Dentistry. Hapo ndipo tunapopatikana. Muhas Dental Graduate Clinic, huduma za kifalme, bei za kizawa. Karibuni sana. Karibuni sana. Tupo kwa ajili yenu.